mama. Omude di ma duweke MC. Nani odu wala kuhana. Nene katuwe tekire. Nyine kenete. Tuwari haha. Ado ikia wuko kuko toki ya madali ni majwe. To. Tuwabirie nyobe no. From scratch. Kenya yu kato tu meiri ya tu. Nene unewe kete ya ukinye hawe kinye. Ta wala ikawi tuwewe. Kita omude ya tege nye. Okay. Kaya kau kemudian naga deka buka aku. Tahu negeri na, nami siapa hadisam? Huma kau kau kini yang mesti orang nanya desa lah. Nono nak kau kau negeri luka deka mana? Mungkin siapa mahu tu mungkin deka deka yang hakim. Tahu apa ini kau mesti kasih kau kau deka kehatan. Lepas dia nak pergi kau tu umur. Oh modu ya tu ya tu aku mana yang umur? Sorry. Oh ya tu aku mana yang umur? Ada umur kita kawairimu. Nato muite kawairimu huko. Hotile. Natoto kirago musio lawe na kahe. No karuhuo. No geta no iruga neguo. Na neguo na komereria tumia yole moko. Ijo murage ne kati ne kai for now. Ki ki ma janini. Ki ka hoine. Ure hoine bura. No ai ko na mwana dukana meno mudu ucio eta mwana. Mwana ucio aku no atoma gwaku gucokereria tuwe. Tuke tuge. Kami baru kali ni atau lagi. Lalu buat apa kita okey mana? Tukar mai dua deh. Kita okey mana? Tapi kita mana? Nyukwa. Tukar mai dua deh. Kami pada kumula mudah itu kerana kuah mula mulai kalau kita. Kali. Jadi dua deh. Eh eh. Ayah. Kerana kuah mula ayah. Mudah itu ada deh. Namun mudah itu ada lah. Mulai itu ada lah. Mudah itu kita ada atau kita oleh oleh band. Karena mudah kita kini mulai itu ada lah. Tawadra menye mefa. Oye togo weta for now. Gwapa kwekiri ya modo weta mwite kawairimu. Aikale haa. Eno tini itinu wakani. Joke ajete modo weta Leveled. Pasta vichorewe haa. Ato uuze liye. Maka wa makinya. Mwere deko njite modo weta mwite kawairimu. Ogeni. He is our host. Kuma kia madheri. Ato shoka neri hivuwe siyana. Airetu, anake, azuri, atimio na atu wakuru. Mwerete kujina modu wetu mwiteka ilmo uweni. Nemwete kiti muwano wanyemu zikuwa hivi ni waedu ya Jesu. Honorary tools, DJ, please, our host, welcome, Muite, Kawairimu, Twere kazi. DJ yena. So, pull it again. Pull it again. Pull it again. Tadi apa nak eh? Tadi kau buat apa? Buat apa kau buat nak kemina doa mana gua? Aduh, apa yang mana ni? Mana yang kau? Mau doa mui tak kau ini mau orang lain tu? Wapi kira ya mui tak kau ini mau? Apa mui te? Apa kau nak kau lupa? Yeah.
Introduce
mwaka tukimu menye kito kutu yeto wa Muite ana nereve mine usuruli kumene yao lena kaki haa keha nerevi ireka pala Nyo duwami ya kameji kawagi ya ruru kaka Nimukana ni ya dasa Duwa duwa kutu kwa watu ikaichogu Digi ya binyo beno kumazi Nimulona hena matiri uchigarete haria Ugeola hali ona hena jika nefu upie haria Ugeola dhudu wakuna ona hena mahiga Nani ona hena muvaga Aduwa matu hile meta kuhuka Nesh construction Mawele hile uwega Matu hile itosi ya nyo beno ilazira na ilati galera Kau ni kuwa mata ira kerabimu kinyak kerai cerita mau lelu lega. Dia kan nama aku kau ni kau mau kehal program. Dah awak nyoba no. Tuarik kia mau tu mau ni mak construction ke. Nono nak tu design sini wasiona design ke. Tuarik ni ada mereka itu Davis Metal Workshop. Ah ni ada design sini ada nama lagu. Emu anak kamu ni nyuari kerja Muite. Enak aku ni kita kau Davis Metals mau lelu lega. Nyapa titi yoguo Rahua ufao Nufao tuwa hiru nekai He mutitu wa thiri uratu mwopao Kogu hula ikai ito waherweka Kina nyube onokai Tapata hala igulu Nitilo na hena mafati Mafati momo Netama hoguo Teleka mwa funda karago Nima kiri magiriga narimwe Natuwa hiru niyato mewe ito Ruiru mapati Factory Mawele ilo waherweka Haya Girekia Muite ni ya uweide Hajuri ya tiri, netuariki ya nyoba, na nawa nyoba eka higuru wali 27, eka higuru enaki, dili kido zini hana waona, na kutoki ro karate drama ki, adu na umewe to elegance, interior design, mara hana itesio the meza gitada, kwa Muite, apa inti ya kuwa buwa kamiru, kwa Muite wena gitada, na zozwa yu ya zeri na nyata motumia, Kau boleh nak kita ada, boleh nak kita, boleh nak TV, mahulah itu lewaga. Nak tahu dunia macam mana? Ia kan ini jenis ni mana? Siapa aku? Namu ada tuan apa muka juga ini lewaga. Tahu tu ko bujuk dia juga. Mabe muka matu gaya. Kau bu elegance, Madam Jim. Dia muka di Facebook dia kan yang aku. Okay, apa ya? Tahu gaya dia? Ah, she is right. Ia mahulah itu lewaga. Very beautiful mama. Kamu tu ni yang lewaga. Mungkin kamu mahulah itu lewaga. Moto kwa na ito siya nyope na yore atawe tiyo na kikine transporti na ule ute hivere Iti moto mwega Iti yale hivere nye Moko mwazikere liya Toka hivye no toka hivye na githoku Githoku ni kire ite Ete mwe yaone kwa mwete na hirofi Mwole yaga Mwaza ni yagosho Ita gojaneti Wa elegant interiors Ule ya kareni Niendelea hende, doshia nyumba shiothe, siya Muite. Amen. Nata dodo na wakili go, emudu wa ahe, ya nile idosiothe, kareda go, kako. Kinyagita ada. Okay. Nide na mudu, na neko kete nake, nata dodo wakula go, igono wako wale. Eti yoke nake ya muge hivye. Bwana sifiwe. Amen. Kita wo John Dongo Elegance. Muite ni berata itu tu mu buat kaya peja. Kita mau lihat odol apa dia. Kita nak tulis tu kita nak tulis kita fans. Nah, okay, nama Muite. Okay, special. Hati mui mono. Amen. Hati mui nak berhati mui modu lagi ada interior sesuatu ada ide. Si, oh, nama you mahu, nama si dah hidup. Kau mui te aku alaguku kita ada ke kita juga ada guku.
ido ne tulehire tukinyire tuli ya mbere nyumba ndeka igureta rena ido niguo na namba ito ya thimu ni 0724 668 668 kana 0717 242 768. Karibuni mono moke de mudo ndekera ido cia nyumba na gitio kirero no atweka gacokera na buri twerai namba yakwa ni 0724 668 668 kana 0714 242 768. Kwa wewe waenda kutoka, wele yake ya kwenye anjeri ya kwa wanda nini ya daya katua jia kitwe tutale kitu ni kitu watoka kwa wako mayedo kile adi ya tale kema ito wapo haa, achi wake meta kuwa na mwote kwa kujo wansege mwote kwa wa agrikasa usetu yano ne ya sika na nesi haa, meta kwa Cup Mark haa, nao ni mato usponsete na kweta weta mada mweta kwa supercar kahule ika lulewe kajitu waka kega ato yetu Murega, murega mwadha ni alosho, nitangu wa super girl na nimigoro kwa day director wa Cabmark Construction. Hizi tuwakala mafarafara na tuge kira kaburo na ugikoro na wena hado haja. Nito kuhadagiranya kituwa kuhadira mahoa, ona nyoba neto wabagi ya foundation na ugeda hoto njita na bayadhi mwone 0705 01 40 69. Kwa iwa mwe amura adhima. Ha, abo wake. Nyeo iwa ni mwana nini nyita odo kodo. Nyeo iwa ni maka kama farafara. Kogu wa iwa farafara ya nye na mapotros, matuta sana kunda geni ya zirikari moka ya kulu. Mehedi mwane kia hako kwa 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 20% discount. Kogu wa mwari ya na mweshimio wanyu, gigini na hali ogo ninyo nilega faraka utikega. Katoto shusho wa mwitene mokoroe. Nona no aluche yo magoro wakueto oneduge. Ni mwagada juke di mwakira farafara. Mwagada gokari. Mwagada kore keze ntumwa hini ukowa. Awati matizi. Mwagada fatalu. Mwagada hindi mwagada kapu. Ni hara moto. Hara kiada wine choswa mwisho ni akaida femta bayande. Kwa wote wani. Haa. Mwagada usioge. Teata kweta kwa hita lele. Story ino ya mwite. Itana pa kweta mtu ugatari. Tonde ya mwagada kwa hukunia kwa uche kiko kika lele. Yoto umere liya. Suri ino ya Muite, alama toe ula towa nyitile Muite. Muite, Kawairimu, mwana keo moko na adi yeta event, ya sozo yeta kuzozo wake na gofu. Na ni madhiko maare kuo. Na Muite ya kikole ya kwa zile, wikole ya kwa zile, mudhuri weta kwa patson, uyo. Wena TV yola joa liga na kea, uyo, weka watu ugo, neko kuna kero kaidi ya do. Mwekea yu ugo. Zee! The foundation ya mudo wetu Muite ongelele patson. Kwa hii nika video online, tukwekasea, na leke nyo beno yone kahabu ine.